Bwana Mikui. Bwana Mikui. Oho. Oh, rafiki wa kweli. Ala. Habari yako bwana? Ma. Ah, bwana Somo. Naam. Karibu sana. Somo huku kwetu tunaita kungwi. Unaita kungwi? Watu wa Dar es Salaam Somo tunaita ni kungwi. Basi utabidi uzoe hivyo. Mimi hapa sisi njomba ndo njomba hivyo hivyo. Somo ni mtu unayemweza, yani mtu unayemweza, mtu kama wewe na mimi tunawezana. Ndio Somo. Katika hilo hilo mjomba huku Dar es Salaam tunaita mama, mjomba anaitwa mama. Hakuna shida hiyo. Hiyo inajulikana kwa kwetu huko. Habari za hapa, haya. Habari za hapa. Mimi ninashukuru Mungu. Ndio. Kwanza umenikuta salama, wasalimini kabisa. Vipi shemeja jambo? Mke wako. Ma. Wewe unamuulizia mke wangu mimi kwanza wewe wa nini? Ninakuuliza unamuulizia mke wangu mimi wewe wa nini? Tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi ulioni hapa? Nataka nijue kwamba uko salama na mke wako naye yuko salama. Acha ujinga. Ndio, nini tatizo? Migi. Migi chatu acha ujinga. Iko vipi unajua? Yaani wewe ukitoka kwako unakotoka, ukija hapa, niulizie mimi salamu, niulizie mimi hali, tupangia kwetu mimi na wewe. Hebu acha hasira zako za kijinga jinga wewe. Waenga wanasemaje? Mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako. Na mke wa mwenzio muone kama mke wako. Sasa tatizo liko wapi? Mimi nakuuliza habari za mke wako. Sawa. Yuko wapi? Mnaendeleaje? Nilitaka tu hilo. Hapo nishakuelewa. Kumbe nyinyi ndio marafiki wanafiki nyinyi. Yaani mimi nikiondoka wewe ukija nyuma huko. Ukija nyuma unanisaliti wewe. Kwa sababu mimi wewe rafiki yako, somo wako ni mimi na mimi rafiki yangu ni wewe. Ukija hapa niulizie mimi. Sio nini leo mpaka kuanzia leo. Iwe mwanzo na mwisho ninakwambia hivyo mimi. Sawa. Kwa mke wangu liache lilivyo kama hivyo, mke wangu ni mke wangu mimi. Wewe hakuhusu, ona ni husu mimi. Basi sasa tufanye mimi nimekosa. Tugange yajayo. Mimi ni mzungu, sina roho ya Kiswahili, sina roho ya Kizaramo. Tufanye tu mke wako, mke wangu na mke wangu atabaki kwa mke wangu. Unaona? Unaona? Mke wangu wewe, mke wako kivipi? Wewe una tatizo gani kwani? Wewe una tatizo gani? Kosa liko wapi? Rafiki yangu mimi. Tuheshimiane. Sawa na familia na kuomba tuheshimiane rafiki yangu. Sawa sawa. Zindaba.